ndio itarajiwe pale mnapopata dhamana ukubwa, nema mnapopata cheo, antufsidu fil ardhi, katika kufanya ufisadi katika nchi, kuwapa watu moyo kumwasi Mwenyezi Mungu, kuyapasisha mambo ya uchafu, kudhulumu watu, kudharau watu, kuwaudhi watu, kuwanyanyasa watu, na mwakate jamaa zenu mwatupilie mbali neema aliyopewa, itakuwa ni shari badala ya kuwa ni heri. Tunasema kila kitu kini mtihani kapewa mtu. Mtu akitoa mtihani, akipoa ilmu mtihani, akipoa cheo mtihani, akipoa uzuri wa sura mtihani, na vinyume vya neema hizi kadhalika ni mtihani. Kuwa na mali mtihani, kuwa fakiri mtihani, kuwa na watoto mtihani, kutopata mtoto mtihani, kuwa na ilmu mtihani, kuwa mjinga mtihani, kuwa na cheo mtihani, kuwa mnyonge mtihani, kuwa nasiha mtihani, kuwa mgonjwa mtihani, wa haluma jarran, na kuendelea. Mitihani tu, dunia haina raha, haina kipato, haina mapumziko. Tokia mtu anazaliwa mpaka anakata roho, yumo ndani ya mitihani mitupu, tahadhari kweli kweli. Asifurahi kwa neema aliyopewa, na vile vile asikasirike, kwa sababu neema ndio njia ya kumpatia pepo, ya kumpatia radha Mwenyezi Mungu. Na radha Mwenyezi Mungu ndio pepo yenyewe.